Kwa hivyo mkutano ilikuwa tukiwajulisha kuhusu kesi na kuwajulisha mahali tumefika, ndio tuwapeleke huko tukaonyeshe mashamba yao. Ndio tulikuwa tumewaambia kama mkutano tulikuwa na timu ya security na pamoja na mbunge wetu, tuliongea sisi hatutafukuza watu. Ile kitu tutafanya, mtu tunataka tu wale wako huko wakubali mashamba ni yetu. Hii mashamba imegawa kwa sababu nimeletewa barua kutoka kwa County Government Physical Planning Office kuonyesha hiyo mashamba imegawa vizuri, na ndio wenye hiyo mashamba wafaidike, aandike hiyo barua. Akiandika hiyo barua, wananchi watafurahia kwa sababu titles zitatengenezwa na director usave situmwe kwa Registrar of Lands, most likely currently ni hapa Kiritiri.